Patrice Lumumba aliuawa kikatili kisha kuyeyushwa kwenye tindikali. Lakini mifupa na meno vilinusurika, na walipomaliza kumyeyusha, kamishna wa polisi wa Ubelgiji huko Katanga, Gerald Soete, na kaka yake Michael walimwaga sehemu zilizobaki kwa petroli na kuzichoma moto. Kazi hiyo ilichukua siku 2. Soete alirudi akiwa amebeba kumbukumbu ya kutisha: kidole kimoja cha Lumumba na jozi ya meno ya dhahabu aliyoyang'oa kutoka kwenye fuvu lake kwa kutumia koleo. Hii ni simulizi ya Patrice Lumumba, mwanamapinduzi, shujaa wa Kongo, waziri mkuu mdogo zaidi akiwa na miaka 34 tu. Lumumba alizaliwa mwaka 1925 kutoka kwa wazazi wakulima wa Kikatoliki wasiojua kusoma wala kuandika kutoka katika kijiji kidogo cha mkoa wa Katakokombe katika jimbo la Kasai katikati mwa Kongo ya Ubelgiji. Eneo lake la kuzaliwa lilipewa jina la Lumumbaville kwa heshima yake mwaka 2013. Lumumba alikuwa wa kabila la Batetela. Lumumba alionyesha haiba ya uongozi na uasi tangu akiwa mdogo. Alifukuzwa shule mara 2 bila kumaliza kwa kuhoji mamlaka na kushiriki katika mjadala. Alitilia shaka imani zilizoanzishwa kama vile ubikira wa Maria na kuonyeshwa kwa Mungu kama mzungu. Baada ya miaka 75 ya kukalia kwa mabavu, mkakati wa Ubelgiji kwa uhuru wa Kongo ulikuwa kuachia udhibiti wa mambo yasiyokuwa na umuhimu, huku ikiendelea kudhibiti huduma muhimu kama vile jeshi, sera za kiuchumi na za kigeni. Juhudi za Ubelgiji za kumdhoofisha Lumumba na kuunda muungano pinzani hazikufua dafu. Wabelgiji walikuwa wamechochea mivutano ya kikabila kwa sera ya kugawanya na kutawala. Matarajio ya kujitawala yaliwatia wasiwasi walowezi wazungu zaidi ya 100,000 nchini Kongo. Wakati Brussels ilikuwa tayari kutoa uhuru, walowezi hawakuwa tayari. Mwaka 1960, MNC, chama cha Lumumba, kilishinda uchaguzi baada ya kuongoza harakati za kugombea uhuru toka kwa utawala wa kikoloni wa Ubelgiji. Lumumba alikuwa maarufu sana, akawa msemaji wa watu, akaungwa mkono kote nchini DRC. Akawa waziri mkuu, lakini furaha haikudumu. Juni mwaka 1960, wakati wa kukabidhi madaraka, Mfalme Badois wa Ubelgiji alisifu utawala wa kikoloni na kusema kuhusu babu yake Leopold wa pili kama mstaarabu na kiongozi mzuri. Hakutaja mamilioni ya watu waliokufa au kutendewa unyama chini ya utawala wake wakati akitawala kile kilichojulikana kama jimbo huru la Kongo kama mali yake binafsi. Lumumba hakunyamaza. Katika hotuba ambayo haikuratibiwa katika programu rasmi, waziri mkuu huyo alizungumza kuhusu hasia na udhalilishaji ambao Wakongo walipitia katika utawala wa kikoloni. Katika matamshi ya kuhuzunisha yaliyokatizwa na kelele za makofi na shangwe, alipohitimisha alielezea utumwa wa kufedhehesha ambao uliwekwa kwetu kwa nguvu. Wabelgiji walipigwa na butwa, kulingana na msomi Ludo de Witt ambaye aliandika maelezo ya msingi ya mauaji hayo. Mwafrika mweusi hajawahi kuthubutu kusema hivi mbele ya wazungu. Waziri mkuu, ambaye de Witt anasema alikuwa ameelezewa kama mwizi asiyejua kusoma na kuandika kwenye vyombo vya habari vya Ubelgiji, alionekana kuwa alimdhalilisha mfalme na maafisa wengine wa Ubelgiji. Katika hotuba ya uhuru, Lumumba aliwakosoa Wabelgiji hadharani. Alisema ukweli, hakunyenyekea. Hapo ndipo alipoanza kuandamwa. Mauaji yake mwaka uliofuata pia yalifungamanishwa na vita baridi na hamu ya Ubelgiji ya kudumisha udhibiti. Wamarekani pia walipanga njama ya kifo chake kwa sababu ya mwelekeo kuunga mkono Umoja wa Kisovieti na chuki yake isiyobadilika ya kupinga ukoloni. Wakati afisa wa Uingereza aliandika memo akipendekeza kwamba kumuua ilikuwa suluhisho.
Hata hivyo, ilionekana kuna nia kubwa ya kufuta kabisa uwepo na kumbukumbu zake. Safari ya Lumumba kutoka kuwa waziri mkuu hadi mauaji yake ilichukua chini ya miezi 7. Muda mfupi baada ya uhuru, nchi hiyo ilikumbwa na mzozo wa kujitenga, huku jimbo la Katanga lenye utajiri wa madini kusini mashariki lilipotangaza kuwa linajitenga. Katika machafuko ya kisiasa yaliyofuata, wanajeshi wa Ubelgiji walitumwa kwa madai kwamba wangewalinda raia wa Ubelgiji, lakini pia walisaidia kuunga mkono utawala wa Katanga ambao ulionekana kuwa na huruma zaidi. Lumumba mwenyewe alifukuzwa kazi kama waziri mkuu na rais, na zaidi ya wiki moja baadaye mkuu wa jeshi Kanali Joseph Mobutu akatwaa mamlaka. Kisha Lumumba aliwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani. Alitoroka na kukamatwa tena Disemba mwaka 1960 kabla ya kushikiliwa magharibi mwa nchi hiyo. Kuwepo kwake huko kulionekana kuwa chanzo cha kukosekana kwa utulivu, na serikali ya Ubelgiji ilihimiza uhamisho wake kwenda Katanga. Wakati alipokuwa anakimbia tarehe 16 Januari mwaka 1961, alivamiwa, alipigwa, na pia alipofika huko viongozi wa Katanga wakatafakari cha kufanya naye. Hatimaye iliamuliwa kuwa atakabiliana na kikosi maalum, na tarehe 17 Januari alipigwa risasi pamoja na washirika wawili. Hapo ndipo kamishna wa polisi Soete wa Kibelgiji alipoingilia kati. Kwa kutambua kwamba miili hiyo inaweza kugunduliwa, uamuzi ulichukuliwa kufanya watoweke mara moja. Lazima kusiwe na ushahidi wowote uliobaki. Kulingana na ushahidi ulionukuliwa katika kitabu cha De Witt, The Assassination of Lumumba. Baada ya miaka 40, afisa huyo alikiri kuhusika na mwaka 1999 na kusema kwamba bado alikuwa na jino lake. Alisema alikuwa ameondoa sehemu zingine za mwili alizochukua. Baada ya kifo cha afisa huyu, binti yake alitoa taarifa nyingi hadi baadaye mahakama iliamua kwamba jino linapaswa kurejeshwa kwa familia ya Lumumba. Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji wakati huo, Louis Michel, aliomba msamaha na kuonesha majuto makubwa na ya dhati kwa familia ya Lumumba na watu wa Kongo. Hatimaye jino la dhahabu la shujaa huyo wa uhuru lilizikwa mwaka 2022, yani zaidi ya miaka 60 baada ya kuuawa. Katika barua yake ya mwisho kwa mke wake, Lumumba aliandika: mashambulio ya kikatili, unyanyasaji wa kikatili, wala mateso hayajawahi kunifanya niombe rehema, kwani napendelea kufa nikiwa nimeinua kichwa changu, imani isiyotikisika na tumaini kuu zaidi katika hatima ya nchi yangu, kuliko kuishi katika utumwa na kudharau kanuni takatifu. Pia alisema kwamba historia katika siku zijazo itahukumu kwa niaba yake.